Habari ya asubuhi mpenzi msikilizaji, karibu kuweza kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu. Uchambuzi huu unakuwa ukigubikwa na kurasa mbalimbali, utakwemo kurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Izake Mulucha Ashibej na langu mimi upande wa pili Jean Makelele Kala Jadena ashikilia madawati ya mitambo. Hujambo na karibu. Naam, sasa tunafungua ukurasa wetu wa habari muhimu ambako ninampisha mwenzangu wa safari Alimasi Dilwe. Karibu sana. Na kushukuru Izaki Mulucha Shibe kwa kunipa fursa hii ya kuwaletea wasikilizaji habari ambazo ziliweza kugonga mwamba kwa siku ya leo. Na katika habari hizi tutaanzia na Fizi ambako vuguvugu machozi ya raia tarafani Fizi imesema kuwa licha shule kuanza tena kote nchini DRC, ila katika vijiji kadhaa vya nyanja zisizokuwa za juu tarafani Fizi shule zinaendelea kufunga milango yake na watoto wapate elimu. Vile vile Izake tutakuwa na huko Kindu ambako kundi la raia wenye kujitolea kwa ajili ya utetezi likiongozwa naye Bwana Victor Songe limeendesha harakati ya kufanya usafi katika hospitali mbalimbali mjini Kindu jimboni Maniema. Kwa jambo hilo raia wa eneo hilo wamepongeza vya kutosha hatua hiyo. Tukamilishe habari muhimu na habari za kitaifa ambako rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo anapatikana kwa sasa mjini Oyo nchini Kongo Brazzaville ambako alipokelewa na mwenzake Denis Sassou Nguesso Jumamosi hii ya tarehe 24 Januari 2026. Isaac na kuacha uendelee. Asante sana safari Alimasi Dilwe kwa kuwaletea wasikilizaji ukurasa huo wa habari muhimu. Mimi nafungua sasa ukurasa wa habari za mahali nikianzia hapa katika mji wa Baraka ambako wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali kupitia viongozi wao nayo mashirika ya kiraia yameendesha kikao siku ya Jumapili tarehe 25 Januari 2026 na kuchukua maamuzi ya kutokulipa tozo na ushuru wa vitengo vya jimbo. Kwa mujibu wao wamesema wapo tayari kulipa kitengo chochote cha serikali ya jimbo hadi pale ofisi ya serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini itafahamika ilipo. Viongozi mbalimbali wa wafanyabiashara waeleza yafuatayo. President wa Babushe, sisi kama wa Bushe tumesema hakuna kulipa taxe ya province. Kama tunaona province haishakuwa nafasi mahali ya kuikaa, basi sisi tutakuwa bega kwa bega na province. Niko kiongozi wa maboti yote ya kwenda Burundi. Tozo hiyo tulikutaniwa tunailipa tangu mwanzo, lakini kwa sasa hatuko sawa. Kwanza tuko wakimbizi, jimbo letu liko kwenye matatizo, hatuna pesa ya kulipa. Na hiyo pesa tukiilipa tujui inaenda wapi, itatufalia sisi nini? Kwa hiyo tumesema hatujawa tayari kuilipa mpaka pale jimbo litakapotangaza limeweka makao makuu yake wapi ili tujue pesa itakuwa inaenda wapi. Mimi niko president wa watu wa churuza makarto na niko tena president wa wachuruza mambao. Tungependelea kuambia viongozi wa jimbo juu kuangalia hali tulio tuko mvita. Na kweli watu wayarudia, tushapoteza vya mingi na tukipendelea kwanza watupatie hata miezi 6 bila kulipa taxe juu kuona hali yenyewe tuko yemu tutapitizia mvita. Kiuchumi tunashuka na tungependelea serikali yetu ya province angalie juu ile jambo kuangalia kisi wa komersa nini wanaweza baachia defisiko nabo bajitambue kile kiuchumi. Shida ni gani? Shida tunakia jukuta kwanza leo si hapa Baraka tulikuwa na kadi kwa tuna banki. Province yenyewe atuweka miko wapi? Na tunayua zile franga kwa pesa kutotoza batazibeba wapi? Wala zitafanya kazi gani? Batupatie miezi 6 tuangalie na sisi kisa tunaweza jiretrouver kiuchumi yenyewe inaweza tusaidia na tuangalie sura gani inaweza kuwa. Juu ile mafasi yetu kwa churuzia hakuna kazi. Maana tunashimama kazi hakuna. Sasa hizo ile zenye batu banani ba serikali wala bataxateur watakiwa tulipisha tutatoa wapi? Maana resete na shuka na ile franga kwanza hata kusema juu premier makalikila DG bale ma service yote hakuna hiyo tutafaa juu atuchuruzi. Sasa vile si watu wa Baraka bakilia betu baratokea milima mshende mtumba mwale mshende mtumba kule maanani maminembwe mapwenzi roba kule njuku kufuyu watu walikimbia. Sasa biashara yenyewe tulikuwa nayo yote vinashimama bitoki. Makamu mwenyekiti wa Atrafika yani aenda Tanzania, sasa hivi sote tuko mambo ya vita na province hawezi kuwa taxatere tu ndio ataonekana kama province ina existe. Lakini sasa viongozi wa province viko wapi? Ni ya mzuri bachunge bakuwa viongozi ya province waingie na ndio watu sasa wataangalia kisi ya kulipa mataksi. Juu mpaka sasa hivi tunajiuliza kama yeye taxateur anaingia mutere anaenda na toza zile pesa.
zinaenda wapi? Tulipaki franga juu ya mtu atie muposhe yake ama afanye maproje zake. Ni franga ambazo tunalipaka juu na sie ziturudilie mapashwa yetu yenye tunapashwa fanyiwa na leta. Sasa kama boba bakitoza na inapotea, tutakuwa muhali gani? Tutakuwa saa kufanya kitu. Na hiko saa tunalipa leta, hiko saa tunalipa watu. Sikse tunaweza lomba bapumuzike kwanza. Bote wenye baisha kwa matere ya kusema kwamba wanafanya kazi ya matozo juu ya taxes za province. Vraiment tunaweza baambia a partir ya kesho hatupendi kubaona matere. Precisement kama sisi watu ya kule kuport. Tunaweza ambia kabisa kama wale watu ya finance bajiretire mapema juu bisikwe vya kubebana, sie nabo kuvutana. Hapana, ni vitu vya kuelewana. Tunajua sie wote nikilipa taksi yangu nijui nifanyie kitu fulani. Haiko juu nimpatie mtu. Vraiment ile naweza lomba sana kuma service watulie, tuangalie hali gisi inavyoendelea, tutalipa. Lakini kwa leo bapumuzike kwanza, basitie matatizo kwa watu. Fizi. Vuguvugu machozi ya raia tarafani Fizi limesema kuwa licha ya shule kuanza tena kote nchini DRC, ila katika vijiji kadhaa vya nyanja za kati tarafani Fizi shule zinaendelea kufunga milango yake na watoto hawapati elimu. Bwana Angale Isanganino ni koordineta wa vuguvugu machozi ya raia tarafani Fizi, amesema kuwa hali hiyo inatokana na kuzorota kwa usalama katika maeneo hayo na kupelekea raia sawa wazazi kushindwa kuwapeleka watoto wao mashuleni. Yapata semene 3 au wiki 3 tangia masomo ifunguliwe ndani ya mji wa DRC. Kati ya mji ambapo tunaita au route tunaita Mwenga, sirtu kwenye mji tunachotaja hapa Abala ambapo tunaita kwa Ngulube, Lusuku, Mulima, Abwale, Lumanya ndani ya tarafa letu la Fizi, watoto hawajaenda somoni na masomo ilianza tangia tariki 6 za mwezi wa kwanza mwaka huu tunao wa 2026 na mpaka hadi tunapoongea hapa watoto hawajarejea kwenye shule. Hali hiyo haifurahishi sana sisi raia kwa sababu ni janga moja inayoleta hofu sana ndani za tarafa letu la Fizi, na masomo ni msingi wa muhimu sana ndani ya tarafa letu la Fizi. Mwishowe ameomba kwa serikali kuzidisha ulinzi katika eneo hilo ili kurejesha usalama ndani ya shule mbalimbali za eneo hilo. Tunaomba kwa watoto urejea kwenye masomo na tunaomba kwa serikali letu itufanyizie hatua njema sana kwa sababu ilinde usalama ndani ya Rute Mwenga. Na tunajua kama watoto hawajaanza masomo ndani ya Rute Mwenga, isire sama kulipita vita ambapo tunaita pale .0 tuwe ileta hofu ndani ya raia. Tunaomba kwa serikali letu kuwaondoa sana waasi wale vrema ili watoto wapashe kuanza masomo. Hii ni maeneo ya territory ya Fizi na tunajua territory ya Fizi hamuna adui, na ni vema kama adui inapatikana sehemu zile iwafukuze ili watoto wapate kuanza masomo ipaswavyo. Na sisi kama vile shirika la kiraia ombi hapo tunaweza lomba kwa serikali letu vrema itufanyizie nguvu sana ulete la sécurisation immédiate dans la zone scolaire le long de la route Mwenga. Vrema ni jambo ya kabambi sana, ikituletea amani mule murute Mwenga na watoto nao watapashwa kuanza masomo kwa sababu tunajua masomo ni umoja wenye kuwa umuhimu sana ndani ya tarafa letu la Fizi au ndani ya nchi mzima ya Kongo au ndani ya dunia mzima, kwa sababu masomo ni kitu njema sana. Kama watoto wasomi, watoto hawatapata ingine maarufu fulani, kwa sababu kwenye masomo unatokeza maarufu fulani. Na ingine janga ambapo tunaweza sema watoto kama hawaende kwenye shule ndani ya Rute Mwenga juu ya situation security ingaliki mbovu sana, na tunaomba kwa sababu watoto warejee kwenye masomo, security ijae sana Murute Mwenga, kwa miji tunaotaja mpaka kumapwenzero, na wafanye security ya kabambi ili watoto warejee kwenye masomo. Hiyo tunayaomba kabisa kwenye serikali letu. Katika mji jirani wa Uvira, vuguvugu machozi ya raia mjini Uvira imesema kupongeza vyombo vya usalama FRDC ambao wamefanikiwa kuimarisha utulivu ndani ya mji wa Uvira tofauti na siku za nyuma. Hivyo vuguvugu hilo laomba kwa uongozi wa kijeshi kutokuishia hapo bali kuendelea na kuimarisha usalama mjini humo. Kwake mratibu wa vuguvugu machozi ya raia ameonyesha kuwa kwa muda wa siku 2 hizi hali ya usalama ni tulivu ambako raia wanatembea bila kwere na unyanyasaji wowote. Dunia Hamisi amezungumza nasi. Leo tunashukuru kwanza kwa nguvu ambayo serikali yetu imefanya hapa mjini Uvira. Ya kwanza ni
gisi ilitia ordre Uvira, maana tulikuwa tunafanya fuyo sana Uvira. Tunataka kuwe autorite de l'etat ikuwe place Uvira, na tunashukuru sana kwa mheshimiwa Antoine Tshisekedi Chilombo kwa hii ambayo amefanya Uvira. Uvira depuis mercredi mpaka leo hakuna mlio wa risasi ilishakalia. Uvira ni salama, kimya yote ilikuwa haiko, ishakuwa na autorite banaza kuya gouvernement depuis jana eko ordre de mission yake. Alikiangalia etat de lieu ambayo Kishasa ilimutuma na maire de la ville nayo ordre de mission yake ya malizi kwa hapa, na hivi tunafikiria kama gisi wataenda vitu vyote tunatia nguvu waende na aktivite zingine zote zianze kama kawaida. Masomo, mabanke, tuangalie kitu tutafanya vyote vifungue, tusikuwa sababu tulikuwa kama vita. Bwana mtangazaji, tunasikia eti kunakuwa na tatizo ya administration iko paralele, wazalendo wako na vyao, FARDC wako na vyao. FARDC inasaidia sana. Probleme ilikuwa kwa general wa kizalendo ambao wameshuka kutoka milimani, ndio walikuwa wanataka walete furugu hapa. Kila general alikuwa anataka alete ordre, kila general alikuwa anataka atie ordre, bakavunjira mapenda batie ordre wapi, ile ikaanza leta desordre parce que tulianza enregistrer watu walikuwa washaanza fungiwa bila makosa. Mtu tu anakuya anasema wewe ulikuwa na M23, ukikuwa na franga anasema wewe ulikuwa unatembea na M23 na kubana na kuweka ku prison. Ile tulisha imaliza, na kwa saa hii administration ilishakuwa moya, order ilishakuwa moya. Hata hivyo, pamoja na kushukuru, Dunia Hamisi ameongeza kuwa ni vema wakuu viongozi washughulikie kwa uharaka swala la upungufu wa maji na umeme mjini Uvira. Nashukuru sana kwa viongozi wa wajeshi kitu wamefanya pamoja na generali ya kutumba ordre ambao wanatia, na pamoja na general Cordo Alex wanatia ordre sai Uvira hakuna mzalendo kutembea na bunduki. Donc wakisha kuona tunapita barabara na bunduki, PM wanakeba na kufunga. Donc bazalendo wote walibambia banze kana tu kwa position yabo, na kama haikali ku position donc wanaenda kule ku front. Donc mwenye apendi kukala humu anaenda ku front, lakini tungali na proposition za kuambia viongozi wetu mpaka saa hii hapa kwenye tuko hakuna polisi ya kuwa je kwanza arete wale anaiba sabuni msoko anafanya nini, wale watu wanapaswa wakuwe. Kwa tunaangalia nini tunaweza fanya juu wa polisi wakuwe Uvira na kazi zote zianze endelea, lakini kwa saa hii Uvira ni kimya kabisa. Activite scolaire, bwana mtangazaji, utajua kama avant meme ilikuwa hayakuwa, ilikuwa ilishasema kama masomo yanatakiwa ianze, na wakaoblige walimu waanze masomo. Sasa ingine ndio ilisimamishwa kidogo, lakini sisi kama mashirika za kiraia tulishaanza imiza watu mbao itakuya masomo ianze kama kawaida na watoto waanze soma, parce sasa hii bazazi nabo wanaanza kuwa na hamu sasa kupeleka watoto wao kwa masomo, maana ile wakati ambao warugaruga walikuwa hapo tulikuwa tungali tunawakatazia wasibebe watoto kwa masomo. Ndio situation kwenda na January, kazi ziko zinakuwa kama kawaida, na population ya Uvira na furahi kwa mambo ambayo President Antoine Tshisekedi Chilombo kuendelea kufanya. Kuko tu desordre ambayo population ya Uvira enye inaanza jilamante. Wakati yenye Uvira libanywa na M23, mai na kura ilikuwa inakuwa kila siku. Bwana mtangazaji, mai na kura ilikuwa ishakuwa hapa kwenye M23 naenda population inaanza jilalama kama watu wa SNEL na watu wa RGDezo hawatumi tena kura na maji jinsi ilikuwa wakati wa rebeli walikuwa hapa. Sisi kama shirika la kiraia tuko nataka tuone wa chef wa RGDezo na wa SNEL basi tutake kupatisha leta haya. Hawezi wezekana saa yenye rebeli kwa hapa mnapatia watu mai, mesenye serikali inakuwa mnaanza mai tena iko na kuweka kwa marobine kama kawaida, moto iko na kuyakuya. Ndio tuko tunasema watu wa RGDezo na wa SNEL wajirudie kutumia watu vitu kama kawaida, na tuone jinsi Uvira yetu tuenda mbele.
Msikilizaji, kama ulivyosikia hivyo la mgambo limelia ujue kuna jambo. Sasa tunafungua ukurasa wetu wa habari za michezo. Makundi ya wabunge mbalimbali wameomba kwa shinikizo la soka duniani FIFA kuiondoa Marekani kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo itaanza kutimua vumbi mwaka huu wa 2026. Nini sababu ya malalamiko hayo? Omari Makelele Ozile, karibu sana utuambie kwa kina habari za michezo. Na ni kushukuru sana kabisa mwenzangu Isaac Mulucha Ashibe kwa kuweza kunipatia nafasi ya habari za michezo. Ni kwamba katika habari za michezo leo navalia jezi isiyokuwa na namba mgongoni. Tuanzie na kule katika nchi jirani ya Burundi. Ni kwamba wiki ya 18 ya michuano ya ligi kuu hapo nchini Burundi maarufu Primus League iliweza kutemua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, ambako siku ya Jumamosi vijana wa Burundi Sport Dynamic waliweza kutandikwa mabao 4-2 na vijana wa Musonga TFC. Aigle Noirs Fighters wakaweza kuwatambia timu ya Interstar mabao 2-1. Kayanza United wakaweza kuonyesha mvua ya mabao timu ya Beige Green Maze FC mabao 3-0, na vijana wa FC Flambeau du Centre wakaweza kuwanyuka bao 1-0 vijana wa Messager Ngozi. Ngozi City wakaweza kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Vitalo Football Club, na Bumamuru wakaweza kuwatandika timu ya Vision 2026 yake mchezaji wa hapa nyumbani ambaye ni Enias Lokando mabao 3-1. Na siku ya Jumatatu ya tariki 26 Januari 2026 kutapigwa mechi moja katika uwanja wa Ingoma. Vijana wa Garage Express watawakaribisha vijana wa Rukinzo FC. Na katika habari za hapa na pale huku na kule ni kwamba kuna habari ambayo inasema kuwa kundi la wabunge wa vyama mbalimbali wameitaka shirikisho la soka duniani FIFA kuweza kuondoa Marekani kwenye kombe la dunia mwaka 2026 hadi pale ambako nchi hiyo itakapokubali kufuata sheria za kimataifa na kuheshimu uhuru wa mataifa mengine. Hiyo imekuja kisha kukamatwa kwa rais wa Venezuela ambaye ni Nicolas Maduro na vikosi vya Marekani katika shambulio dhidi ya mji mkuu Caracas mwezi huu, pamoja na maonyo mengine ambayo rais wa Marekani Donald Trump ametoa hivi karibuni kwa nchi nyingine nyingi. Marekani inatarajiwa kuandaa kombe la dunia na Olimpiki katika kipindi cha miaka 2.5 ijayo. Mwezi Desemba wa mwaka uliopita 2025, shirikisho la soka duniani FIFA lilimpa rais wa Marekani Donald Trump tuzo ya amani katika sherehe za kupanga makundi ya kombe la dunia 2026 huko Washington, ikisema alikuwa na jukumu muhimu katika kuanzisha usitishaji wa mapigano na kukuza amani katika Israel na Palestina, na ameahidi kukomesha migogoro mengine. Tukumbushe kuwa kombe la dunia mwaka 2026 litapigwa katika mataifa matatu ikiwa ni Marekani, Mexico na Canada. Upande wa habari za usajili ni kwamba washika bunduki wapo nchini Uingereza Arsenal The Gunners italazimika kutumia paundi milioni 80 kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Atletico Madrid na wa timu ya taifa ya Argentina ambaye ni Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 25 msimu huu. Gazeti la Football Insider limeweza kuandika klabu ya Bournemouth ya nchini Uingereza inakaribia kukamilisha usajili wa mkopo wa mlinda mlango wa klabu ya Lazio Roma ya Italia na wa timu ya taifa ya Uturuki ambaye ni Christos Mandas mwenye umri wa miaka 24 kwa paundi milioni 2.6. Klabu za Tottenham Hotspur pamoja na Liverpool zote za hapo nchini Uingereza zinaendelea kujadili kuhusu uwezekano wa mchezaji Andy Robinson kuweza kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur ikitokea Liverpool. Sasa mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya ada ya uhamisho wa beki huyo. Wakati huo klabu ya Liverpool wamefufua nia ya kumsajili mchezaji wa Fulham mwenye umri wa miaka 28 na beki wa Marekani ambaye ni Anton Robinson. Gazeti la Team Talk limeweza kuandika. Niishie hapo katika habari za michezo. Asante sana mwenzangu Omari Makelele Ozile kwa ukurasa huu wa habari za michezo. Msikilizaji, na kukumbusha tu kwamba unaendelea kusikiliza radio ya kijamii Kivu, na huu ni uchambuzi wa habari unatushika vema kunako masafa ya FM kwenye mitabendi ya 93.0. Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronik na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièce de rechange, jibu lako ni kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz.
Na kwenye ukurasa wa habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali huko Kindu, kundi la raia wenye kujitoa kwa ajili ya utetezi likiongozwa naye Bwana Victor Songe limeendesha harakati ya kufanya usafi katika hospitali mbalimbali mjini Kindu jimboni Maniema. Harakati hizo zimepongezwa vya kutosha na raia wa eneo hilo. Godefroy Musunga Shabani kutoka Kindu Maniema na undani wa taarifa hizi. Mtetezi wa raia Victor Malumba Song, yeye anajihusisha kuondoa takataka kunako hospitali nyingi ya ndani ya tauni ya Kindu, hususan pa mtaa wa Lunguli. Yeye unena ya kwamba kunakuwa uchafu ambayo inakuwa mengi kunako hospitali. Kwa hiyo yeye ananena ya kwamba ataondoa hiyo takataka yote na kuonesha mfano, na alihakikisha ya kwamba siku za usoni atajielekeza kunako shule ya msingi na ya kisekondari, hata huko kunako vyuo vikuu. Victor Malumba Song unena ifuatayo: tulianzisha kazi ya kuweza kusafisha maeneo za afya, structure sanitaire ya commune ya Lunguli. Tulianzia kipindi ya kwanza ku Hopital General de Reference ya commune ya Lunguli. Kule tuliweza kusafisha misalani, tuliweza kusafisha masal kule, masal dope, kumasale ambayo kumasal do kushima kule, kuma mafazi ambayo mama banakuwa nalalia, wagonjwa wanakuwa wanapitisha masiku yao. Tulisafisha kule hospitali ya Reference ya Lunguli, ku centre de santé ya Kamade. Kule tuliweza nako kusafisha ku maternité, kuma wese. Tuliweza pia kudebushe ile trou à ordure yenye kule ku centre de santé ya Kamade. Tuliweza kusafisha leo kafika kule ku ile centre de santé. Kunakuwa hewa ya mzuri. Kulikuwa maarufu mbalimbali ya mubaya, paske ukiangalia kule komini yetu ya Lunguli kama tuko na jidone ku vile ni paske hakuna wagundi yenye kunawasaidia batu kuweza kusafisha mafazi sana vile. Na tutaishia tu kuma structure sanitaire. Tutakuwa mpaka kuma école publique privé, tutaweza kudikaza kwenda nasafisha mamisalani na banafunzi na ba minganga bagonjwa bakuwe kameme kumahali yenyiko ya mzuri. Na kama tuko nafanya bitu sana ile ni juu ya reconnaissance, kushukuru bale batu ambao walituplace confiance. Juu tuko nafanya ile activite ni mkadre ya association yetu ATK, association tujenge kwetu. Raia wengi wa mtaa wa Lunguli wanafurahika kuona mchaguliwa analeta hiyo mwelekezo. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroy Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka. Na kwenye habari ya kitaifa, msikilizaji, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anapatikana kwa sasa mjini Oyo nchini Congo Brazzaville, ambako walipokelewa na mwenzake Denis Sassou Nguesso Jumamosi hii ya tarehe 24 Januari 2026. Nini malengo ya ziara yake? Mwenzetu Safari Alimasi na mengi zaidi. Naam. Wakuu wawili wa nchi walijadiliana kuhusu masuala yanayohusiana na kuimarisha ushirikiano wa pande mbili na mahusiano ya ujirani mwema kati ya nchi hizo mbili. Katika mkutano huo maalum uliwekwa katika mabadiliko ya hali ya usalama katika eneo la Maziwa Makuu na changamoto zinazoongezeka, hususan juhudi zinazoendelea za kuanzisha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, licha ya kuwepo kwa michakato ya Washington na Doha, baadhi ya wahusika baada ya waheshimu ahadi walizozitoa. Ni mzee wa eneo hili, kiongozi wa taifa mwenye ushawishi mkubwa katika ukanda huu. Hivyo ilikuwa jambo la kawaida kuja kumpa taarifa kuhusu maendeleo ya matukio katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Mashariki kuna vita isiyo ya haki na ya kikatili ambayo imelazimishwa juu yetu. Kuna michakato ya amani iliyoanzishwa ambayo wahusika wake pia walijitolea kuyaheshimu, lakini haifuatwi na baadhi yao, alisema Rais Felix Antoine Tshisekedi mbele ya waandishi wa habari baada ya mkutano huo. Kauli hii ilitolewa katika muktadha ambapo licha ushiriki wa Rais wa Marekani Donald Trump na kuharakishwa kwa mchakato wa Washington unaozirishwa na kudhibitishwa kwa makubaliano ya marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, Felix Tshisekedi na Paul Kagame, hali halisi uwanjani bado haijaboreshwa. Kinshasa na Kigali mara nyingi ushindwa kuelewana na mvutano uendelea, huku pande zote zikilaumiana kwa kutoheshimu ahadi zilizochukuliwa katika mifumo ya kidiplomasia inayoendelea, hususan mchakato wa Washington chini ya usimamizi wa utawala wa Trump. Hali ni hiyo kwa mazungumzo ya Doha yanayoendeshwa chini ya usimamizi wa Emir wa Qatar kati ya Kinshasa na FCM23 wanaungwa mkono na Rwanda, ambayo anashindwa kuleta matokeo ya kweli uwanjani. Mazungumzo haya yalikusudiwa kukamilisha makubaliano ya Washington kwa kushughulikia chanzo cha msingi cha mgogoro, hususan kurejeshwa kwa mamlaka ya dola na kuunganishwa tena kwa makundi yenye silaha yamesimama bila maendeleo. Hatua kadhaa zilizokubaliwa, hususan tangu kutolewa kwa taarifa pamoja Aprili
Aprili iliyopita kutiwa saini kwa uratibu wa kusitisha mapigano, tamko la kanuni, na hivi karibuni zaidi ya makubaliano ya mfumo bado hazijatekelezwa. Kusuasua huku kwa juhudi za kidiplomasia kumechangia kuendelea kwa mapigano makali kati ya AFC M23 inaungwa mkono na Rwanda na majeshi ya serikali. Aidha, mazungumzo ya kitaifa yanayodaiwa na wadau wengi wa kijamii na kisiasa ili kuambatana na mipango hii bado hayajaitishwa. Baada ya kutangaza mwezi Machi 2025 kujiondoa katika nafasi ya mpatanishi wa mgogoro wa Kongo, Angola kwa sasa inarejea taratibu na kwa tahadhari katika swala hili. Rwanda imeanzisha upya mashauriano mapana ikiongoza mawasiliano na karibu wahusika wote wanaohusika katika mgogoro huu. Mbali na Angola, Togo iliandaa siku ya Jumamosi ya tarehe 17 Januari 2026 mkutano wa ngazi ya juu uliolenga mshikamano na uimarishaji wa mchakato wa amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika eneo la Maziwa Makuu. Tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tutamatishe uchambuzi wetu wa habari na ukurasa wa habari za kimataifa nchini Burundi. Katibu mkuu wa chama cha kisiasa cha CNDD-FDD kilichopo madarakani nchini Burundi, Reverien Ndikurio, amelahani kwa kile alichokiita kutokuwa na utu na uzalendo kwa nchi, akiwatolea mfano la rushwa na wasio waheshimu viongozi kuwa chanzo cha kudidimiza maendeleo ya nchi hiyo. Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi na ripoti kamili. Katika hotuba yake ya ufunguzi mkoani Gitega, makao makuu ya nchi, katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD Reverien Ndikurio alikumbushia kauli mbiu na kutangaza kuwa maombi hayo ni fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu awapatie karama ya kuwa viongozi bora wanaoweza kujitoa kwa wananchi waliowachagua na kwa nuru kwao tabia na matendo mema. Reverien Ndikurio amerani kwa kila alichokiita kutokuwa na utu na uzalendo kwa nchi, akiwatolea mfano wanaopenda rushwa, wanaotoa ili wapate wasichostahili, wanaoiba mali ya umma, wanaowatenga wengine kwa manufaa yao wenyewe, na wanaosherewesha kile wanachopaswa kufanya, akiwataka kubadilika kwa ajili ya kuendeleza nchi ya Burundi. Ikindi ntoreka ukenguruka ni intsinzi idasanzwe Imana yaronkeje umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD mu matora aheruka muri uyu mwaka turangije. Jambo lingine ambalo siwezi kuacha kushukuru ni ushindi Mungu aliotupatia katika chama chetu cha CNDD-FDD katika chaguzi zilizopita, ushindi ambao hakuna chama kingine kilioupata katika nchi yetu katika miaka ya hivi karibuni. Mlifanya kazi kubwa sana. Tumekuja hapa kumwomba Mungu atupate hekima ya kuwa viongozi wazuri wanaoweza kujitoa na kuwa mwanga kwa tunaowaongoza, iwe ni katika utekelezaji na mienendo. Neno hili tulilosikia linatuomba kwa kielezo kizuri katika maisha yetu na kwa fundisho kwa watu wanaotuzunguka. Mwache maneno, mfanye kazi. Kuwepo na mabadiliko ya kweli na yenye tija ambayo alikuwa anajikongoja aingie katika kundi la wanaoaminiwa. Kuna waliosahau vitu tulivyokuwa tunapigania tangu tukiwa kundi la wapiganaji, na pia kuna waliosaliti mashujaa wetu waliopigania nchi ili ibadilike. Kwa mfano, wala rushwa na watu wa rushwa, wahujumu uchumi na wala fedha za umma, wanaodidimiza shughuli ambazo zingeleta maendeleo, wasio waheshimu viongozi, hao hatupaswi kuwa nao pamoja. Ni vizuri wananchi kutuona kama kielezo kwao, maana walituamini. Tukae chini, tujitafakari, tubadilike kama tulivyomuomba Mungu katika maombi yaliyopita mjini Bujumbura. Abenegihugu batubonamwo akarorero kuko baratwizeye. Dufate rero akanya twerembure, duhinduke nkuko twabisabye Imana mu masengesho twaherukamwo hariya i Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama cha CNDD-FDD, aliwakumbusha viongozi kwa wao ndio wanaopaswa kuwaelimisha wananchi katika mambo mbalimbali ya nchi, akisema kwa kiongozi asiyeleta furaha kwa mwananchi hastahili tena kuwa kiongozi. Aliwataka viongozi kwa mwanga na kufanya kazi kwa bidii kila mara na kwa mfano ili nchi ipate maendeleo. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli. Asante sana msikilizaji, ni hadi hapo ndipo natamatisha uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Nishukuru wenzangu wote walionisaidia kuandaa uchambuzi huo. Msikilizaji, nikushukuru pia wewe ambaye unitegea sikio mwanzo hadi tamati. Upande wa pili ulishikiliwa naye Jean Makelele Kalajaden. Mimi ni Izake Mulucha Ashibe. Mpaka hapa sina la ziada. Tukutane msikilizaji wakati mwingine. Salamu alaikum.